Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amemshutumu athiri rais mstaafu Uhuru Kenyatta akidai kuwa yeye ndiye aliyesababisha mgawanyiko wa viongozi kuhusu matokeo ya mazungumzo ya kitaifa. Ichung'wah amezidi kumshauri rais mstaafu aweze kujiepusha na masuala ya kuingilia serikali baada ya kamati ya maridhiano kuweza basi kutoa ripoti yake Jumamosi iliyopita. Viongozi mbalimbali wameingia kwenye mdahara huo. Itongadwiri anaarifu. Baada ya kamati ya maridhiano kutoa ripoti yake Jumamosi iliyopita, viongozi mbalimbali wameingia kwenye mdahalo huo. Hii ni baada ya aliyekuwa mgombea mwenza wa urais wa Azimio la Umoja Martha Karua na aliyekuwa wa ulinzi Eugene Wamalwa kupiga mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya kitaifa ya mazungumzo, wakisema kuwa walishindwa kushughulikia masuala muhimu ambayo Wakenya wanakabiliwa. Kulingana kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kupitia mtandao wake wa X, Ichung'wah amemshutumu aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta akisema ni kuingilia juhudi zinazofanywa na serikali katika kuleta mageuzi ya kitaifa, akimtaja kuwa mhalifu wa mazungumzo, sasa akimshauri kujiepusha na kuingilia masuala ya kiserikali. Kamati hii ya mdahalo wa kitaifa baada ya kuwa na kikao kwa takriban miezi minne ilitoa mapendekezo mengi ambayo yanasubiri kuidhinishwa na bunge la kitaifa na baadaye Rais William Ruto kutia saini mapendekezo hayo. Kati ya iliyoafikianwa ni kuburuwa kwa cheo mkuu wa upinzani ambaye atakuwa na naibu wawili. Kazi ya kinara wa upinzani katika bunge itakuwa ni kuwasilisha mapendekezo na hoja za mrengo wa upinzani. Sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Mengine yaliyofikianwa ni ukaguzi wa matokeo uchaguzi wa mwaka jana, kuongezwa kwa muda wa kutangazwa kwa matokeo rais kutoka siku 14 hadi siku 21. Kinara wa Kenya Martha Karua na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwah wamepiga mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya kitaifa ya mazungumzo, wakisema kuwa yalishindwa kushughulikia masuala muhimu ambayo Wakenya wanakabiliwa nayo. Haya najiri huku kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akisema bado kupokea ripoti hiyo. Kwa upande wake, Rais William Ruto akiwahutubia waumini katika kanisa la Priesthood hapo jana alionyesha kuridhishwa na ripoti hiyo. Wengine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikue 50%, ndio tupunguze zaidi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Njia ya kupunguza gharama ya unga ama chakula ni kuzalisha shambani. Hata uvae sufuria kwa kichwa barabarani, hata ufanye nini, unga iweze kuja chini. Bei ya vyakula ni kupanga vile tutasaidia wakulima. GTN Samoja, jina langu ni Gitonga Dwiri.